nikitoa nyimbo na mwanaume always wanazania gina date na so nimezoea hivyo. Unajua ni problem ni kwamba sijawahi kuweka mahusiano wangu wazi, watu hawajui permanent boyfriend wangu ni nani au ni vipi. So mtu yote nikiwa naye karibu nikifanya naye nyimbo ngipiga naye picha inaonekana like we're dating. Who? I don't know. I really don't know. So you just don't know if he has it. I don't know kwa sababu yeah, kwa sababu tumekaa tumefocus kwenye masuala ya nyimbo, so hata kumjua ni husband material inakuwa ni ngumu. Kwa sababu unajua ukitaka kumjua mtu ni husband material or not, yeah, unatoka uwe close naye sana, yeah, and labda uwe una date naye. Yeah. Mm. Okay. Kivipi? No, that's not true.